Arkani ya tatu ya iman ni kuamini kwa vitabu zote ambazo Allah ameteremsha. Tunaamini ni maneno ya Allah ambaye Allah ameongea. Allah anaongea na maneno ambaye inamfaa yeye na haifanani na maneno ya mtu yoyote. Na maneno ya Allah sio katika vitu ambazo Allah ameumba. Na Allah alipatia kila mtume kitabu. Na tunaamini vitabu zote zile ambazo Allah ametuambia. Pamoja na kuamini jina zao. Na tunaamini Qur'an ndo kitabu ya mwisho ambaye tunachukua ahkamu ndani yake, sio vitabu zilizotangulia. Tunaamini kwa hizi vitabu zote, lakini tunasoma na kuangalia ile kitu iko ndani ya Qur'an na Sunna peke yake.